Bwana Yesu asifiwe. Habari ndio hii kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neno linasema kwamba enendeni kote duniani, kote ulimwengu, mkikomboa wote kwa jina langu. Leo hii mtume Geoffrey ametumwa kukomboa kwa jina lake Kristo. Waganga wanafunguliwa, wachawi wanawacha uchawi wanafunguliwa. Na hili ndilo neno ambalo Apostle Geoffrey amelilete kwenu leo hii. Apostle Geoffrey amepanga mkutano mkubwa kwa ajili ya kukomboa magaidi, wachawi na waganga mahali popote walipo duniani. Watu wabaya wakapate kubadilika kama vile Simoni alipobadilika. Watumishi wa Mungu, tufanyeni ibada kwa kubadilisha mioyo ya watu na kuwarejesha kwake Kristo. Biblia ikasema kwamba yeyote anayefanya kazi hii na awe na upendo na apende mwenzake, maana Kristo ni upendo. Tuchome uchawi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo yeyote anayefanya ibada, afanye ibada kwa kuangamiza kazi ya shetani na kumkataa shetani na kulita jina la Yesu Kristo. Tuwahubirie kuokoka kwao na tuwapatize kwa jina la Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, ili neno ndipo Mungu analitaji. Mungu abariki sana mtumishi wa Mungu Evangelist Ezekiel kwa kazi ambayo anaotembea akiponya watu, maana hiyo ndiyo kazi Mungu amemuitia. Mtumishi wa Mungu ambaye yote aliye na wivu kwa kazi inayofanyika kwa watumishi wa Mungu, wewe si mtumishi, bali wewe ni mganga, ama wewe ulizaliwa na roho ya wivu, ama uko na madhabahu yanakusumbua. Tukomboe mioyo ya watu walioteseka na kuhangaika. Pale nje kuna watu ni waganga, ni wachawi, wameshindwa kutoa kwa zile nyororo za ibilizi. Lakini mtume Geoffrey na watumishi wengine walioitwa wakaitika, wametumwa kuangamiza nguvu za uganga, nguvu za uchawi, nguvu za majini kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nawatangazia nikiwaambia kwamba Apostle Geoffrey amekuja kuwakamata na kuwaondoa na kuwarejesha kwake Kristo. Amekomboa magaidi, amewanyang'anya bunduki zao, ameombea wazimu, ameombea viwete, ameombea watu ambao walikuwa wajiwezi na leo hii wako sawa. Apostle Geoffrey anakualika tena ili ndipoza ukapate kumfuatilia kwa channel yake, ili ndipoza akutoe kwa mali umeteseka. Wacha kuhukumu, mzije mkahukumiwe. Kama mtumishi wa Mungu ametuma kufanya kazi, Biblia inasema kwamba wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa. Wale wamechaguliwa ni wapi? Na wale wameitwa ni wapi? Tutawajua kwa matendo yao. Mtazame Geoffrey kwa ile kazi amefanya, utaona matendo yale ni ya Yesu Kristo, maana amekomboa magaidi. Napo mtazama ameshika bunduki kwa mkono wake ili ndipoza amkomboe yule kijana ako naye. Alipokuja kanisani kumwangamiza, apostoli alimkamata kwa roho na akaanguka, na akajua kwamba nguvu za Mungu si kama za mwanadamu. Watumishi wa Mungu, wabadilishe vijana wamjue Kristo, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.